discovered ya kwamba you cannot even be in a member. You know, there are people who are not even here. But what they do, it is even more than those ones who are here. Why? Because they don't appreciate where they are. Apostle John Solomon alisema jana alikubiri akasema kuna watu wanapofanya evangelism kuhusu kwa advocate. Kuna siku moja madam aliuliza kwa nini amwese amwambiage watu you don't evangelize to wakuja church. Kumbe kuna watu katika kanisa hili who evangelizing others outside. Yani wanawa evangelize kuwatoa. Anaambia hiyo kanisa tunakwenda haina kitu. Lakini mimi Lawrence na mke wangu na mtoto wangu kuna kitu kimoja nimechifundisha. Shukurani sio lazima. Na nimeishi ndani ya moyo wangu niiseme na si lazima ufanye. Wewe you can do what you want. Are we talking? I say, are we communicating? I say, am I talking to somebody here? I know one of the things that when what as a blessing, the enemy will never allow you to enjoy it. Kile kina baraka Mama Gladys hadui hawezi. Nashukuru leo ndio umekuwa wazi. Nilikuwa naongea na mwingine, one of our church members wetu hapa ambao yuko in diaspora. And many ameniongelesha for almost an hour. He has amesahau from Southern Sudan. Akaniambia, we are talking, anamwambia juu ya what we are doing and what is happening, what. Akaniambia maneno yale Lawrence unahubiri juu ya kanisa ile lenu ama letu hapo. I think you are one of the few courageous. Akaniambia, when you touch a community. Kuna watu hapa wamenikazirikia sana when I mention their tribes, when I mention their names, when I mention them. Not me, even Lawrence, because I told you, even when I was named after my grand, my father's father, the name Nyansagara, which brought the spirit of cowardness. Yani roho ya uoga nyingi. Nakwambia hata kwa nyumba yetu, mimi siwezi chinja kuku. Na hiyo roho ikateremka ikaingia kwa mtoto wangu King, hawezi hata kuchinja. Hata kuchinja, alikuwa anaona kuku ikichinjwa, analia. Lakini anataka kula hiyo nyama, mradi chinjwe mahali ya yuko lakini hale. So, hiyo roho ikaingia. So akaniambia vitu mingi. Nimefuasa mambo hayo, my brother akiongea juu ya hizo stories za Western. Ni sio Western peke yake, hata kisi. Hata Kikuyuni, si walisema Sabina Chege ameenda, ilikuwa na wachifatilio mazizi ya Kamaru. Amesema ameenda maombolezi, makumbusho ya mama yake who died last year, time like that. Kwa hivyo mtu asikwambie ati ni watu wa Western peke yake wanafanya makumbusho. Hata Wakikuyu wanafanya. Kile wanaibadilisha ni jina wameibadilisha, wanasemaga unveiling the cross, ama? Tunasema ama tuseme kweli. Wajaluo wanapotea hapa dakika moja, unafikiria tu wameenda kutembea nyumbani, lakini kile wameenda kupewa wakikuja town ya wasemi. Wakisi wakienda wanapeleka. Kuna wakisi wametoa watoto hapa wasichana wamepeleka Kisi kutahiri. Kisirisiri tunafikiria watoto wameenda Christmas. Wakirudi watoto wameshatahiriwa na wanakaa tu kama normal na waongee. Tunazungumza vizuri. Tunaelewa na tunaongea nirango. So, kila kinakukasirisha sana ndio kina baraka yako sana. So, taifa la America ilianza mwaka wa 1600. Wako na holiday inaitwa Thanksgiving Day. Msendubi yo bina na America. Umaisike yo jiksiku. Saidiye kuitika mzee. What are they in America? How are they in America? Thanksgiving in America as a nation. Vile tunasherekea Moi Day. America, the entire nation. Tarehe 22, mwezi wa 11, Alhamisi. It is an entire holiday of America. Na wameifanya from the year 1600. To date. China, they go for a, yani, wanaitanga festival, lakini ni ya shukurani, wanaenda paka, you see they are prepared, wanatengeneza tusanamu, wanaenda kutoa shukurani. And maandiko inasema in 1 Samuel chapter number 1, from verse number 3, 1 Samuel chapter number 1. Kuna familia hii ya Elkana na mke wake, the Bible says, they were going Shiloh year after year. That's why when you speak as a family faith, because when you thank, ukweli shukurani ni ngumu.
Edward anasema mtu alikuleta town. How many people do you brought in this town? And when you brought them, mother kwa tafutia kasi ya watchman. Anauliza, hii ndio kasi sasa nimenipatia. How many people complain more? Kuna ndugu alinipatia ushuhuda the other day ambao which was very unfriendly, nikamwambia, akaniambia unaweza ambia, una can you talk to Stephen, man ambaye anisaidia or not? I say no. Because you look, first of all, look at your family. Look at what are your commitment? No. Because there's one. And the greatest pretension ni kwamba, we can try. It gets you bored. You get so bored. When you hear those things, ikisemekana, unasikia kukwazika. And let me tell you the truth. Hakuna kitu ambacho kikona baraka kuliko kile ambao kina kupinch sana. Maandiko nasema, Elkana na mke wake na watoto wakabebana. Wakaenda Shilo kwa ajili ya kushukuru. Sema kushukuru. Kushukuru. You hate it, you love it. Kushukuru kweli mzee. It is true. Kuna moja aligombana hapa, kwa nini tunampatia turungi kwa hii ofisi? Na kwa sababu nilikuwa nimechelewa kidogo, nikamwambia kwa nini ungekuja na maziwa yako ama tukukame? Tukukamue alafu ndio tupikie chai. So what? Because mimi Mchendubi, I can tell you for a fact 101%. I have never regretted that God made this church. Every day I thank God. I know there are people who may feel like they are in a wrong place. Thank God. You're in the wrong place. You can be in the right place.